kwamba ibada ya hija na umra inatekelezwa kwa ajili ya Allah jalla jalalu, si kwa ajili ya lengo lingine, si kwa ajili ya malengo ya kidunia, wala si kwa ajili ya sifa, wala si kwa ajili ya sum'a, wala si kwa ajili ya watu wapate kuona kwamba wewe wafanya hija kila mwaka na kadhalika na kadhalika. La, haya yote yanaharibu ibada ya hija na umra. Yajib an yakuna alhajj lillah wa yajib an takuna alumra lillah. Ushahidi katika Qur'ani mara mbili, wa atimul hajj wal umra lillah wa lillahi ala an-nas hajjul bait. Ukiulizwa ma hadhihi lam huku na huku, aljawab lam alistihqaq, kwamba anayestahiki ibada hizi huwa Allah jalla jalal wahda la sharika la. Ndio maana mara nyingi wanazuoni wanakemea vikali sana wale waislamu wanaokwenda kufanya ibada hizi tukufu na huku wamebeba vifaa vinavyoitwa simu na kuchukua makamera na mapicha na mavideo na kadhalika na kadhalika. Thumma yubathu hadha wa yunshar linnas, kisha inarushwa, inapeperushwa, inaenezwa kwa watu, inatiwa katika mitandao ya kijamii na social media na nyinginezo, watu wote waone kwamba fulani na fulani yafanya ibada haji, fulani na fulani yafanya ibada ya umra. Kisha wewe unakaa unajiuliza, imekwenda wapi ile lamu alistihqaq lillah, aina dhahab? Ikiwa ilikuwa lengo ni hili kwamba watu wakuone wewe kwa umra na watu wakuone wewe uko Kaaba na uko wapi na uko wapi na uko wapi, fa aina alibada lillah? Sasa Allah azza wa jalla umemwachia nini? Ma baqiya shay, ma baqiya shay ya ikhwan. Leo mitandao iko mingi kama unavyojua, tiwa katika Facebook, tiwa katika Snapchat, ingia sio katika wapi, katika wapi, katika social media zote, na mtu anazo zote hizo, kwa kisha washindwa. Yaani huyu jamaa amekwenda ibada hija na umra, huu muda ameupata wapi kuingia katika hii haya madude haya yote akaweka hizi picha? Muda ulitoka wapi? Dha'atil awqat. Ule muda aliopoteza katika mambo haya ya upuzi alingekuwa ameutia katika ibada, angekuwa ameutumia muda ule katika qira'atul Qur'an, katika istighfar, katika talbia na mengineyo, lakinahu mashghul, mashghul bihadhihi alfitna, mashghul na hii balaa imekuja, balaa ya simu. Be very busy, wake kwa waume, wake kwa waume, tena tafuta position ambayo akwambia asi hapa, hebu tusongee hapa hivi kidogo. Kisha wengine wanafanya acting, basi amekaa pale mbele ya Kaaba akwambia ngoja kwa okay, kuna aina fulani atakompiga ainua mikono hivi, yani umpige, yani ile picha chukuliwe akiwa ameinua mikono na Kaaba iko hapa, kisha muulize, hii Kaaba umeipata, imeingia yote, imeingia ya Kaaba? Ah, songea nyuma kidogo, umeiziba eh. Ah, sasa sasa iko sawa. Inua mikono juu kidogo. Huyo omba dua kweli? Sasa. Hadha yad'u Allah azza wa jalla. Wallahu subhanahu yaqul walillahi 'ala an-nas wa atimmu al-hajj wal 'umra liman? Lillah subhanahu jalla jalalu. Hadha bala' 'azima ya ikhwan. Bala'un 'azim. Ni bala' kubwa sana. Leo imeenea katika jamii za Kiislamu, na sehemu mbalimbali duniani, sio kwetu hapa peke yake, wala si sehemu fulani au sehemu fulani peke yake, sehemu nyingi duniani. Wallahu almusta'an ya ikhwan, mambo ya kusikitisha. La'alla wal'iyadhu billah, la'alla ba'd man yadhhabu lilhajj wal umra laysa lahu min hadhihi al'ibada illa hadha ar-riya wal'iyadhu billah. Huenda ikawa kuna baadhi ya wanaokwenda kutekeleza ibada hizi wanarudi hawana chochote, wameharibu kila kitu, kwa sababu yamefanywa haya ria'an linnas. Allah azza wa jalla yaqulu fi alquran alkarim, tumesoma katika salatu almaghrib, alladhina hum yuraun, sala inakataliwa na Allah azza wa jalla kwa sababu ya ria'an linnas, wa hiya sifa min sifat almunafiqin, wa idha qamu ila salati qamu kusala ايش yuraun alnas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Fama alfarqu bainaka wa baina munafiqi? Sitakuwa tofauti kwa wapi baina yako na munafiqi ikiwa wewe wayafanya haya watu wakuone? Tena basi si ungoje paka urudi nyumbani, inatumwa pale pale live, pale pale mle mle fi masjid alharam, watu wako busy na vyombo vyao hivyo, huko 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 bala. Idadi ya walioshika simu
ni nyingi marudufu na marudufu ya idadi ya waliobeba msahafu. Kwa lama sikuwe. Bala azim. Intashar baina nasi. Wallahu musta'an.